Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya dua kwa sababu nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi. Mimi katika miji niliyotembelea duniani nimeona vita, nimeona mtu zinapigwa bunduki, mtu anamsahau mtoto, anabeba paka karibu yake, anajua ni mwanae, anabeba mbwa na mbwa anatulia mgongoni, anakwenda mpaka kilomita mbili, anashtuka, anaona huyu niliyembeba si mtoto. Yaani mpaka mbwa ameogopa bunduki, amekaa kimya. Kwa hiyo ni kuomba Allah aipitishe nchi yetu kwa salama na amani. Tuseme amen. Na inapotokea vita duniani, wanaohangaika ni hawa, na watoto, na hawa ni watu dhaifu. Kwa nini tusimwombe Allah akaleta nusura? Hilo la kwanza. La pili, kuja kumuunga mkono huyu mtoto wetu anayehubiri dunia nzima wanayemjua. Maana yake huyu anafuata milolongo yetu sisi mashehe wa zamani. Nimeanza kuhubiri 1984. Wale ndugu zangu nilihubiri nao wote wameenda akhera. Wale ndugu zangu nilikuwa nao wote wako akhera wote. Ngariba, Kawemba, Iman Petro, Ustadhiriko, Ustadhi Karenga, Omar Bashiri, Osman Matata, Mkagile, nani tena? Kuna kijana mmoja amekufa niko South Africa. Yaani wako wengi. Niliobaki ni mimi tu. Kwa hiyo hadhara hii inanihusu sana. Hii hadhara inanihusu. Na nini wazee, tunaomba mtuombee dua ili Mwenyezi Mungu atufishe na sisi. Mimi huwezi kunitoa kwenye Uislamu, wala huwezi kunikuta kwenye ghafla yoyote zaidi ya Uislamu. Huwezi kunikuta kwa sababu si kawaida yangu, wala sijazoea, na wala sina mpango. Ndio maana kuna kijana mmoja alikuwa kwenye ibilisi huko, akajifanya kaacha. Tumekaa naye miaka minne, karudi tena, ametubipu. Miaka minne tumekaa naye, tunamfundisha, anahubiri, anawaambia watu Mungu anataka nini. Kala Allahu Taala, kala Rasulullah, juzi kalitadi. Nye wazee sikilizeni, juzi yule mtoto amerikani, sina haja kumtaji, amerudi. Jama mmoja alikuwa ananiambia, wallahi yule mtoto ana mtihani mkubwa. Nikasema mimi siongei tena, kwa sababu nishaongea, nimeshapita, atajua yeye na Mola wake. Kwa hiyo mimi nimekuja kumuunga mkono huyu mtoto, na nyinyi mumuunge mkono huyu mtoto. Natamani angekuwa mwanangu, lakini natamani ni mtoto wa jamaa yangu. Kanipigia simu, kaambia nitakuja nikunge mkono. Na nyinyi wote mliyekuja hapa, kina mama na kina baba, wallahi wa billahi, mna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah siku ya kiyama atuingize janna. Hebu angalia, ngoja nikupeni tofauti tu kidogo, nakwambia kidogo tu. Juzi kuna watu walikuwa wanapigana ngumi pale, angalieni umma ule umekesha mpaka saa 9, saa 10. Hebu angalieni. Hebu maule, hebu fanya, ungekesha kwa ajili ya Allah. Hebu fikiria, ungekesha kwa Mola wao, ingekuwaje? Hebu fikiria, tunakupa kidogo tu. Ndio Bwana Yesu anasema njia inayoenda uzimani ni nyembamba, njia inayokwenda umautini ni pana. Manake njia ya upotevu ni pana kuliko njia nyembamba. Maneno ya manabii huwa yapotei. Kwa hiyo mimi wala sitaki kusema sana mengi, isipokuwa nilikuwa safari mimi miezi minane, miezi tisa iliyopita, nikapata salamu kwa jamaa zenu Waislamu, wanakusalimieni, na nimesimama hapa nikupeni salamu, hasa kina mama. Nimepata salamu za kina mama wenzenu, wanasema Ustaz Mazinge, tupelekee salamu kwa kina mama wenzetu, kwamba waume zao wanapotaka kuoa wake wane wakubali, wasikatae. Hizo ndo salamu nakuletea. Nimefikisha. Hizo nimefikisha. Naam.
Naam. Na kina baba vile vile kuna salamu zenu. Wameniambia mnapotaka kuoa basi msioe wale wa zamani mkawatelekeza mtapata dhambi mtakwenda kuchomwa. Salamu zenu hizo. Maana kina baba wengi kama sisi tunapenda kuoa afu kutunza hatuwezi.